Happy World Cleanup Day, guys. It's a good day to plant trees and clean the beach. This is the one that we're planting today. Hii ni kama sasa kufuga ama kufanya nini? Kama kuku sasa. Kwa sababu ukiweka hapo sana, si maji bado inaendelea ni hiyo hiyo wanaanza shikanisha mayai hapo wakazaa bado hapo hapo something like that. Oh. Okay. Najenga nini? Castle. Castle ya Wangari. Wangari, who was Wangari? Environmentalist.